Wewe Makarina nyoko. Wewe Makarina nyoko. Nimeona unaendelea kuongea juu yangu sana. Unaongea juu ya ndevu yangu. Ati ndevu kama mbuzi. Bila akili. Nimekufanyia nini wewe Makarina nyoko? Niliongelea juu ya mama Kakwira Mwangaza. Wewe sio CS nitika lituli. Wewe sio kila hitu mirungi. Ni nini unataka kwangu wewe Makarina nyoko? Wewe ni mtu muongo. Hivyo ndio mna kura uongo kwa governor Kakwira Mwangaza. Wamesema vizuri ilikuja Kenya. Ati nikaenda kwa maofisi kutafuta pesa. Ticket nirudi. Ilikujibu jana. Ile ofisi nilienda ya Murkomen nikamkosa, nikachelewa. Alikuwa anaenda Masisi. Ya yule mama bwana yake alikufa. Akaniambia nimetoka. Hiyo ndio ofisi nilienda. Ile ofisi tu nilienda na kukaa chini. Nikiwa Kenya. Ni ile nilialikwa na rais mwenyewe. Rais mwenyewe ndiye alinichukua na mikono yake mpaka kwa ofisi yake. Nikakaa kwa ofisi ya rais State House. Tukiwa mimi na yeye sisi wawili. Nikakunywa chai. The sitting president au beloved president Bill Samoei Ruto. Hiyo tu ndio ofisi nimetembelea. State House. Hakuna pahali ingine. Sitani hata wewe umeenda State House kwa ofisi. Ofisi ya Uhuru Kenyatta. Ushakanyaga ndani kwa ofisi ya Uhuru Kenyatta wewe Makarina nyoko. No. Ushaingia kwa ofisi ya president, a sitting president. Na mkae na yeye nyinyi wawili. Hiyo ni bahati sana kwangu. Rais ananipenda kama pesa. Hiyo ni uongo. Kumaanisha wewe ni muongo. Wamesema vitu mingi sana ya uongo. Ati mimi nilikuwa nakaa Kibera. Mimi sijakaa Kibera. Niko na kwangu. Ati wewe nimeona umepigwa foto ingine ya nyumba. Hapo ni nyumba yangu. Mimi sio malingo kama wewe. Hiyo ni nyumba yangu maternity. Nilinunua 2006. Ukiwa angali mtoto kadogo. Mimi sio mtu wa meme nikwambie yao niko na hii. Niko na nyumba ngapi Nairobi? Eh? Watu huwa na vitu hawasemi. Show off. Ni wewe. Umeniita wewe Makarina. Mimi mwanaume Cosmo Choy. Unaniita shoga. Why are you calling me gay? I'm not gay. I'm a father of 8 children. Niko na watoto wakubwa. Wengi wamesoma kabisa. Unaniita gay. You calling me shoga. Hiyo ni uongo. I'm married to one wife, one boy, kutoka Mukureni. Eh? Ati nimeolewa na mama, na wa mama wazee. My wife is younger, 11 years younger than me. Ni mdogo. One boy ni mdogo, 11 years inamshinda miaka. Eh? Unaona unatanganyana? Ati nimewekwa America. Mimi ndio nimeoa one boy, nikamleta kwangu. Mimi ndio nimeoa one boy, nikamleta kwa nyumba yangu. Nimemuzalisha watoto. He? Sijawekwa. Mimi ndio nimeweka Wamboi. Unaona hapo unatanganya. Hivyo ndio mnafanyia Kakwira Mwangaza. Waongo. Mnatanganyana. He? Mbona unakula uongo hivyo? Ati silipi taxes. I pay taxes. Unataka nikuambie niko na biashara gani unafanya Nairobi? Kama mimi naibodi vitu nakuja nauza Kirinyaga Road ama nini? Ama niko na manyumba gapi? Hiyo ni show off. Nionyesha watu magari niko na hii. Hiyo ni show off. Umetusi watu kwa diaspora sana sana US. He, ati mnaenda huko. He, mnakaa kama chokora. Hapa ndio watu wamesoma. Wakiongea unasikia ni watu wamesoma. Wanawake, wanaume. Unatusi watu kwa diaspora na ndio wanatuanga pesa. Pira watu kwa diaspora. Umekuwa na pesa nyumbani. Nini ni wale watu mmetegemea deals kwa serikali. Ati inategea dirisi. Dirisi ni kuibia serikali. Eh? Kama huyo mtuwa lituli. Siyesi anakupea tenda. Haramu na mpea yake kano. Hivyo ndiyo munafanyanga. Mabia zinini. Ndiyo huyo alisema.
Ati pesa inaibiwa 2 billion a day. Ndiyo hiyo ati madilisi mtu wana kuambia dilisi. Dilisi kutoka kwa serikali ya kuiba uisi tubu. Wewe Makarina umegusa pahali baya. Na sita kuchibu tena. Mimi ni msee. Mimi naangalia mbele. 2027 nitakuwa embakazi mbunge. Mimi napendwa kama pesa. Nimekuwa Kenya. Nimeona vile watu wananipenda sababu ya kuongea kwangu ukweli. Sababu ya msimamo yangu. Sababu ya kukua brave. Si kutaka kukutusi. Hapana. Unaniita shoga gay. Na nilikwambia ukinipa bibi yako. Nimufanyie kazi. Si atasema hata avatari Cosmo baby mimi. Anaanza kukutoroka. Sitaki kukutusi. Makarina be, Makarina. Wewe Makarina nyoko. Makarina nyoko. Nimekuita mara ngapi? Makarina nyoko. Nitaka kukutusi, nitakutusi vibaya. Kuwa na heshima kwangu. Mimi ni mtu mkubwa. Kuwa na heshima. Wewe ni kama mtoto kadogo. Unataka kupata mileage kwangu ndio. Nimeona hata followers hauna. Umeongeza 1000 followers ulikuwa 16000 followers. Sasa hiyo umefika 17. Unataka mileage vitu ya utoto kama hiyo. This is the last time I'm warning you. Na sitarudia tena. Kuwa na heshima. Mama Kagwira Mwangaza is there to stay. Hakuna pahali anaenda. Hata kwa sini ti ukiangalia. Ukiangalia kila hata wale opposition wa kinaletina ule dama. Watu wanamungochea hivi. Hakuna pahali anaenda. She's there to stay. Na 2027 ni Kagwira Mwangaza tutampea ticket kwa UDA. Alishinda wanaume. Asiti ngavana kila hitu mirungi. Alishinda CS. Kura mingi. A woman. Sisa queen. Alikuwa wanaume. Na 2027 atashinda kubwa zaidi. Mama Kagwira Mwangaza ni kuendete muno. Wewe na bwana wako. Nini ni kwa Kristo. Nini sio kwa hizi. Wewe ni bishop. Wewe ni bishop. Kagwira Mwangaza. Thank you. Aye Cosmo kibuchumba choi. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mbaka ime. Mike Makarina, mimi nataka kujibu Cosmo Joy. Alisema mimi natembea na matako bwana. Mimi sijawahi tembelea nyoka haina miguu. Lakini uwezi kanyanga nyoka. Cosmo Joy uliama Kenya kwa sababu ya umaskini na akili. Ile kitu naomba walemavu kutoka leo hii walemavu mimi ndio chairman wa my literates. Yes. Na nitasimamia wale watu hawajasoma ndio tuinuke pamoja. Yes. Tusibaki tukiogopa watu hapa wanatutisha. Mm. Ukienda Amerika sote waya huko anaishi. Yule mtu anaishi maskini wegae. Ameajiriwa kazi ya driver. Niko na trailer kuja Kenya ni kuajiri. Na kutisha watu ati juu ya ulemavu. Mimi ukiniita mlemavu ni kama kiss. Unaniitanga mlemavu nakumbuka. Ah, kumbe mmetukumbuka. Akina mama walipigania haki yao wakituziwa. Siku hizi tukiongea mtu anatuzi mlemavu. Nataka kuambia Cosmo Joy. Hapa Kenya sisi tunaheshimiana. Lakini uwezi mama utusi Mithika Lentore. Mithika Lentore ni kingpin wa Meru. Ndiyo hiyo. Jeraito Moronge ni baba yetu. Ndiyo hiyo. Unamtusi kama nani? Meru nataka kukuambia mimi ndiyo maskini Meru. Lakini mimi ndiyo naweza kuajiri. Nilizaliwa kuuza miraa mogoro. Kazi yangu ni pesa. Na ukuja ni kuonyeza maana ya pesa. Wacha kukaa ukizunguka. Na nimekuajia rafiki yangu. Kwa sababu nimeona wewe si wa kilazi yangu. Wewe ni mlemavu wa akili. Mimi ni mlemavu wa miguu. Mimi ndio nafaa nikusaidie. Ndio hiyo. Kwa sababu mlemavu wa miguu ako na akili ya kukuandro.
Uko ngamba unaizi na mama wazee wewe bwana. Amewekwa. Uliacha bibi Kisii. Wewe ni mjingaji ukai Kisii kwenu nyumbani. Ukitoka ngamba unakaa kuzunguka Nairobi. Mimi siwezi maliza wiki moja kama ziakanyanga Meru. Hakuna mtu wako hapa Nairobi aendangi kwao nyumbani isipokuwa wewe. Cosmo Joy. Nilisikia akisema ati Makarina ni mtu wa kubeba. Kwani matatu si gari? Mimi ni matatu hata naweza in drive. Lakini nikuambie hapa hauwezi. Na niambia watu wetu wale wako serikali ya Kenya Kwanza. Sisi ndio tupigie Raila kura, mimi nilikuwa na maono na Raila. Na kura mlichukua. Rais ni Ruto. Kitu ile tunataka kushindana naye sasa ni watu kulipa ushuru na tujue ni nani atasaidia mlemavu. Na sasa inapigania walemavu na watu ambao hawakusoma kwa sababu ndio wameumia Kenya. Hapa Kenya kila mtu anaambiwa leta makaratasi, leta PhD. PhD iko wapi? Kuna watoto wa maskini hawakusoma. Polytechnics asionekani kama watu. Mimi ndio chairman wa my literate. Cosmo Joy Takataka. Wewe unaambia nani bwana? Mimi hakuna kitu utaniambia. Kufa nilikufa kutoka hapa kwenda chini. Watoto niko nao bwana. Kwani watoto wanapatango na ulimi? Na niambia ati meveka naye anaweza hata bibi 20 kwa sababu ana uwezo. Na nataka kumwambia wa Meru sisi. Si wa Meru tunapenda akina mama. Kawera tunampenda. Tunapenda kila mtu, lakini Kawera kama ana makosa. Prison ilifunguliwa ya kina mama, prison sikafunguliwa za wazee. Kama Kawera ana makosa aende nyumbani. Na ninaomba Senate, msipigiwe makelele na watu wanatumiwa tupeza kidogo ngambo. Wakuja watupigie kelele. Wa Meru wanaumia. Joricheke wanaumia. Kanisa zinaumia. Masule walimu wanaumia. Hakuna mfanyikazi ya Meru County anaweza ongea juu ya huyu mama. Hiyo kivuri ya Kawera ndio tumemfikiza Senate kwa maombi, kwa kura, kwa pesa na hata kwa kovi bwana. Ukikuja nikikushika hivi wewe nugu wewe. Nyonga yeye, nyonga wewe. Nugu wewe. Nikiruka kwa hiyo wirucha. Nikushike wewe. Hiyo ngamba utarudi. Wewe. Tuliza presa baba. Wacha wewe. Tuliza bwana. Nini huyu mzenzi huyu? Cosmo Joy tunajua mahali huko umewekwa na wewe ni beti ya wamama. Umewekwa na sugar mami. Unalala kwa nyumba ya sugar mami. Kama umefukuzwa unalalanga nje kama gari mzee. Na hiyo ni fact. Unatusi watu wenye wameshikilia uchumi ya inji. Wewe umeshika wapi? Kitu ya kwanza, ulemavu sio kuitwa ukue mlemavu. Heshimu mtu mwenye amelema. Huyu amelema tu mguu na wewe umelema tumbo, umelema akili na umelema pia mawazo. Mawazo yako ni fupi kama hiyo ndevu umeweka kwa mdomo kama beberu. Heshimu walemavu na walemavu wakue na haki yao. Na kama ni ndevu tunaogopa senge tungekuwa tunawatoroka. Kwa hivyo enda uose hiyo ndevu ni chafu. Uwe msafi. Mimi ni mlemavu asubuhi niko msafi. Ulemavu na nataka kuomba walemavu wa Kenya hii. Ukiambiwa wewe ni msafi ama ni mchafu, wewe ni mlemavu unajua hali yako. Wewe ndio umepata ulemavu. Leo hii huyo nugu akipata ulemavu hata hakuna mtu atamkaribia amsalimie. Wewe nakuomba wewe mlemavu usirudi kwa nyumba tena. Usirudi kulia. Wewe ni mlemavu ndio unajua masaa yako ya kuoga, wewe ndio unajua masaa yako ya kuchange. Na wale watu ambao Kenya wanatupenda, ukipata mlemavu endeleeni kumsaidia ndio mlemavu ainuke akae kama Makarena. Yule nugu hata akikuja hawezi kuwa yule nini anasema uchafu gani? Kuna wachichana kama hao wanaweza fuata mtu mchafu mjinga wewe. Hakuna. Kuja hapa tusindanie hata mwanamke. Kama sitampea mimba mbele yako nikulipe. Ndio fucking. Mtu ana kitu. Na ni muombe Sundi tena. Huyu Cosmo Joy akikuja Sundi, usimpe shilingi hata moja. Alikuwa anazunguka kwa ofisi yako. Na muomba Sonko, huyu Takataka anaitwa Cosmo Joy akikuja tena, msimpe hata shilingi. Akae hapa awe chokorani mwajiri. Aajiriwe na mlemavu. Na walemavu Kenya siku hizi ni dhamana. Ushuru hatulipi, gari unanunua ndute free. Ndio. Walemavu msilale kwa nyumba juu ya matuzi. Amukeni tufanye kazi na tupambane na hao watu. Yule ana watuzi, niko rende kuwapigania. Na ulemavu ni ile wanaona. Kuna ile hatuoni. Wengine wanatembea na masuti hapa, wako na ulemavu. Hata kazi ya wawezi. Kuja kwangu bwana. Ndio hiyo. Pia pia. Ndio hiyo. Kwenda huko nogo. Ndio hiyo. Jenda kulia. Unajua mwanamuke anaweza kuja kushike. Akurarue mwe kwenjia sema ulikuwa na mrefu. Na atetele. Na auma. Na waki. Kamera mwangaza kama ni muizi. Aende nyumbani, asini Sonko.
Songo si alikuwa mulemavu hapa Nairobi. Si alienda nyumbani. Sasa Kabira ni nani? Hakuna kumtetea muizi ya tetewi. Muizi ya nanyoroswa mpaka mwisho. Mina asikana na mwesimewa. Yo. Okay, namaliza ni kesimu. Tuziwa tunapigua kelele yenye ituzaibi. Mpaka wamalizane na Raila. Mimi ndio mvuazi wa Raila, Mount Kenya. Kauza ni mvuazi wa Raila, wamboma ya Raila. Mimi ndio niko mstuni, awa wako town. Kwa hivyo naomba Raila, mimi ndio nakuambia nikuwa mstuni. Mahali hauna watoto wengi kama hawa nacheza hapa. Tuliza, Kawera ameibia wa Kenya. Kama unataka ubebezo mzigo ya Kawera, endelea kusikiza hawa watoto. Lakini baba, alisema yako pamoja na Wameru. Sauti ya Wameru ni sauti ya baba. Sauti ya Wameru ni sauti ya serikali. Kama Kawera uliiba, katiba iko. Kama Kawera uliiba, wewe si mlemavu, wewe ni mama. Na kuwa mama, si ulemavu. Kuwa mama, si ulemavu. Na kozo huyu kijana yetu. Kuna ulemavu, na kuna kuwa mama. Kuna mama mlemavu, kuna mzee mlemavu. Kuwa mama ni kuwa na usima, na ulemavu ni kuwa una nguvu kama Makarina. Asanteni, Mungu awabariki. Hakuna kitu wanatusaidia. Kwa hivyo wanaimba kwa makaratazi, walemavu tumezaidia, lakini ukikuja kwa ground hakuna. Kwa hivyo tunaomba walemavu tushikane, na nyinyi watu wa Mindia ni warudishie shukrani sana. Kwanza nyinyi vijana wetu nyinyi, muwe mnatutetea. Wale watu wako na nguvu wanasema yeye tunapenda walemavu, lakini kwa matendo hakuna. Kwa hivyo siwezi support Zakaya watu walemavu akiumia. Nimwambie walemavu wanaumia na wanaendelea kuumia. Na kuna Mungu wa mlemavu na kuna Mungu wako. Kwa hivyo tuweke zizi zote pamoja, ni Mungu alikupea kitu. Yeah. Tuko na ghetto okay, president. Meru sisi ni watu wa kulima. Mimi ni supporter wa Raila. Lakini sisi tunalima majani, tunalima kahawa na miraa. Tukisapea mama nafasi ya kuongoza wa Meru, hiyo pesa yote achukua aende akakule na akina Kauso. Na akakule na vijana wengine huko ngambo. Sisi hatutoi mama kwa sababu ni mbaya. Tunatoa mama kwa sababu ana capacity ya kusimamia Meru. Mefika Lentore ya usiki mahali popote. Nataka kuambia president wa ghetto, mama shinda yake ya kutolewa. Saa hii hawezi ongea na pasta yoyote Meru. Saa hii mama hawezi ongea na mtu yoyote mwenye anafanya kazi Meru. Kwa hivyo si mama ati anatolewa kwa sababu ni mama. Na hata kama ni mlemavu ameiba mali ya Wakenya, aende prison. Ndio unaona kuna prison ya Langata, women prison, na kuna Kamete. Kama akina mama watakuwa wanaulizwa wakiiba pesa, tufunge jela, tupea akina mama kazi, wawa wanatuibia, Kenya iendelee kuporomoka. Na ndio unaona na support Ruto kwa sababu ya kitu moja, kusema deputy president na president wameachia Wameru nafasi ya kung'ang'ana na shinda zao na waelezee shinda zao. So sisi wa Kenya tumekuja kwa roho safi, tumewaambia shinda yetu ni huyu mama. Na mama ametufanya nini? Hii na hii na hii. Akifungua barabara anaandika kijana kama Kauso, anaitwa Mureka Maichi. Akifanya nini? Anamwekea pesa. Kwa hivyo hakuna kazi, hakuna mlemavu anasaidika, hakuna mama mwenzake anasaidika. Ndio nasema hivi, mama wote wa Meru hawataki Kawera. Mimi sio mama, wao ni mama. Wazee hawataki Kawera. MCA hawataki Kawera. MP hataki Kawera. Hata tukingoja 2027, Meru itakuwa imeanguka, na mimi ndio nitakuwa nimeumia, na watoto wangu ndio watakuwa wanaumia. Kwa hivyo naomba Senate, tusiweke mambo ya agenda wakati watu wanaiba pesa. Ile pesa kibeti mama anabeba ndio anaweza toka na pesa mingi kuliko mwanaume. Kama mtu ni mwizi na amepatikana kama Kawera, wacha aende nyumbani. Ndio wakina mama wajue jenda ita kusaidia ukikula pesa ya watu. Kwa hivyo mimi ujumbe nitapelekea wa Meru, niwaambie sisi tumepelekea Senate, tunawaachia. Kama pande ya ODM ile nasimamia, ndio wanataka wa Meru endelee kuumia njuu wanajua. Wajua sisi ODM za ingine, na watu wa ODM tunapenda kunyonye sana, tunatetea haki wakati tunaumiza haki. Kama askari yule alikuwa anatuziwa Meru, na huyo mama anamwambia apologize, ametoka Nyanza. Ule mzee ni mzee wa heshima. Mama ana hiyo capacity, ana katazi ya kuambia yule mkubwa anyamaze. Kwa hivyo sisi kitu tunaomba wa Kenya, mtu support huyu mama apumzike kidogo, kazi ni mingi. Si lazima awe gavana, si lazima tungoje 2027, Meru itakuwa imeporomoka, Meru itakuwa imeanguka, na sisi hatutapatikana
tena na hiyo ishindwe hiyo imeleta na president atuangeza mimi.